Mkuu wa nchi Mheshimiwa William Samoei Ruto sasa amewasilisha habari njema kwa washirika wake wote 50 waliopoteza nafasi ama nyadhifa za katibu mkuu wa tawala yani CAS kufuatia uamuzi wa mahakama kuu hivi majuzi. Kama kawaida, usisahau kubonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee na taarifa hizi. Mapema mwezi huu mahakama kuu kupitia kwa benchi ya majaji watatu ilitangaza kuundwa kwa nafasi 50 za CAS kinyume na katiba na kuwafanya wanachama wote wa karibu wa Ruto walioteuliwa kukosa kazi ama kufutwa kazi na serikali. Akizungumza akiwa Pwani, Rais Ruto alithibitisha kuwa wale wote aliowateua kwenye nyadhifa hizo za CAS hawana la kuhofia baada ya kufutwa kazi na mahakama. Alisisitiza kuwa anafahamu michango yao wakati wa kampeni na hivyo hata waacha nyuma wakati mwingine wanapata sehemu ya mkate wa serikali na atawaandalia kazi mpya ama nafasi mpya atakazoziunda katika serikali sasa hivi. Kuhusiana na hilo, alisema kuwa tayari anaandaa mpango wa kuhakikisha kwamba wote wanapata mahali fulani serikalini ili kushikilia ili kutoa michango yao kuelekea modeli ya uchumi na mabadiliko chini ya nchini. Na hata hivyo, zaidi ya hayo, aliwahakikishia washirika wake wote ambao bado hawajapata nafasi serikalini kwamba bila shaka atawashughulikia, lakini wanapaswa kuwa na subira kidogo naye. Na kama unavyotazama kwenye screen yako nikirejelea taarifa hiyo, President William Ruto intends to accommodate those he had appointed as Chief Administrative Secretary CAS in different position in his government after the High Court declared the appointments unconstitutional via Nation Africa. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Na hisi utazidi kupitwa na mengi kama bado hauja like video hii na kusubscribe katika channel hii yako pendwa ya Simulizi Media.